Yes, karibu sana kwenye sports duru ya kimichezo ya Game on TZ. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, tukae chini tukete tuzungumze ya kimichezo ambayo yalojili siku ya hii leo. Mambo ni mazito kulikweli kutoka ndani ya klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, na mambo yanaendelea kuwekwa sawa baada ya mchezo wa dabi kumalizika. Ndio yameweza kusababisha mambo mengi kweli kujitokeza katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, baada ya mchakato mzito unaoendelea kwa hivi sasa ndani ya viunga vya Msimbazi, huku Fabrice Luamba Ngoma tayari ameshaagana na mashabiki wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba, kwa maana kwamba msimu mpya wa 25-26 hata kuwepo kwenye kikosi hiko cha wana Msimbazi Fabrice Luamba Ngoma, baada ya situation ambayo nzito iliyoweza kutokea ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Kabla ya mchezo wa dabi ya Kariakoo dhidi ya Dar es Salaam Yanga African, Fabrice Luamba Ngoma aliweka mgomo ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba na kuwashinikiza wachezaji wenzie kuweka mgomo huo, huko wakidai wanahitaji posho kuelekea katika mchezo huo wa dabi. Uongozi wa klabu ya Simba, baada ya kuweza kutokea situation ya aina hiyo, Fabrice Luamba Ngoma kujiweka mbele zaidi kwa wachezaji wote kwa kudai posho kuelekea katika mchezo wa dabi. Uongozi wa Simba haukuweza kufanya hilo kwa wakati mmoja, huku akisema kwamba nendeni mkacheze dabi pasipo kuwepo na posho yoyote. Baada ya matokeo hayo kutokea ndani ya viunga vya Msimbazi, ndipo ambapo ilipotokea mpasuko mkubwa katika mchezo huo wa dabi, huko mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na Try Again. Mambo ni mazito kulikweli ndani ya klabu hiyo ya Simba. Viongozi hawa wawili, Mangungu pamoja na Try Again, wameweza kushikana mashati. Tafsiri ni kwamba wameweza kukinzana kutokuwa sawa katika kipindi hiki baada ya dabi kuchezekwa katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Sababu zilizoweza kupelekea kwa Mangungu pamoja na Try Again kutokuelewana katika siku hizi mbili baada ya dabi kuchezeka katika uwanja huo wa Mkapa. Kabla ya mchezo wa dabi, Simba, baadhi ya viongozi wa Simba walikubaliana kabisa kutokupeleka timu kwa sababu ya kudai haki walioweza wakidai hapo awali. Viongozi hao ambao waliweza kukubaliana kutokupeleka timu katika mchezo huo wa dabi pamoja na Try Again, huko akiwa na baadhi ya wajumbe, huko akidai kwamba hatuwezi kupeleka timu kwa sababu hatujaweza kupata haki hiyo. Huko mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Wekundu Msimbazi Simba ndipo ambapo alipoweza kuzunguka wenzie, huko akiwashinikiza baadhi ya wajumbe waweze kukubali na kupeleka timu pasipo kukubaliana kwa viongozi wote wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Mangungu alichoweza kukifanya ni kwenda kukutana kwa baadhi ya viongozi wa matawi ya klabu ya Simba kwa kila eneo. Lengo ni kwenda kuwashawishi Juni 25 kupeleka timu. Mangungu aliweza kufanikiwa kwa baadhi ya viongozi wa matawi na viongozi mbalimbali kutoka ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Juni 25 ilipoweza kufika, huko Mangungu pamoja na wengine pasipo kujua kama timu itaenda kupelekwa katika uwanja huo wa Benjamin William Mkapa. Majira saa 7 mchana Juni 25, Simba wameweza kupost kurasa yao ya Instagram, huku akisema kwamba mchezo wa dabi utachezeka. Hapa ndipo ambapo ilipozua taharuki nzito kweli kutoka ndani ya klabu hiyo ya Simba, baadhi ya viongozi wengine wa Simba wakidai kwamba maamuzi yaliweza kuchukuliwa, na kwa baadhi ya maamuzi hayo sio rasmi, kwani mmoja ambao uliokuepo kwa maamuzi ya kwanza kutokupeleka timu mpaka pale watakapoweza kupata haki yao. Haki mojawapo ambayo klabu ya Simba waliweza kukubaliana kuhitaji haki hiyo itendeke ni kwanza kujua Juni 15 sababu zipi zilizoweza kupelekea mchezo huo wa dabi kutokuchezeka.
Kipindi hiko mambo ikiendelea kuwa mazito, na baada ya hapo kutokea mchezo wa dabi kupita, huko mwekezaji Mo Dewji pamoja na rais wa heshima wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, baada ya kuweza kupata ripoti ya mwalimu kocha Fadlu Davis kwa nini ambacho anachokihitaji kwenda kufanyika katika mchezo huo ama katika msimu mpya wa 2025 na 2026. Ripoti ya mwalimu kocha Fadlu ikieleza kwa baadhi ya maeneo kwenda kufanyiwa maboresho makubwa kweli kweli, na kwenda kufanya maboresho kwa kila aina ya mchezaji ambaye aliyeweza kuwepo kwenye viungo hivyo vya wana Msimbazi anahitajika kufanya maboresho. Neno pekee ambalo Mo Dewji aliyeweza kumwambia kocha Fadlu ni kumpa ruksa afanye yote anayo yahitaji kuyafanya ndani ya kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba. Neno ambalo Mo Dewji ameweza kumwambia Fadlu Davis: kila kitu kwa hivi sasa tunakuachia wewe mwalimu, tutazame kikosi kilichokuwepo sasa, ni wachezaji wangapi ambao wanapaswa kuondolewa kwenye kikosi hiko na wachezaji wangapi ambao wanahitajika kwenda kufanya maboresho kwenye kikosi hiko. Msiba na msumeno wote akikabidhiwa kocha Fadlu. Aina ya wachezaji anaowahitaji kocha Fadlu amesha waorodhesha katika ripoti hiyo, na kwa kila eneo kocha Fadlu amehitaji kwenda kufanya maboresho ili kwenda kutengeneza kikosi kilichokuwa bora, kikosi kilichokuwa imara zaidi. Wachezaji takriban ya wachezaji 6 kwa ripoti ya mwalimu kocha Fadlu Davis hawatakuwepo katika msimu mpya, msimu wa 25, msimu wa 26. Chamberlain Fondos, moja kati ya wachezaji ambao wanaopigiwa chapuo kuondoka mara moja katika kikosi hiko cha Msimbazi sababu ya makosa ya kujirudia mara kwa mara na kuto kufanya vile ambavyo mwalimu anavyohitaji kwenye michezo husika. Huko mchezaji mwingine ambaye anayepigiwa chapuo kutokuwepo kwa kiwango chake kwa bora zaidi kadri siku ilivyozidi kuongezeka na baada ya kusajiliwa na klabu ya Simba kutokufanya vizuri huko ni Gaston Okejefa. Okejefa ni raia wa Nigeria, lakini pia tofauti na uraia wake amekuwa na kiwango cha kawaida sana. Huko Fadlu Davis amesema kwamba kwa aina ya hivi sasa wachezaji ambao anaowahitaji kwenda kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, basi aina ya wachezaji wa Okejefa hata kuwepo katika kikosi hiko msimu unaofuata kwa sababu ya kiwango chake kuwa cha kawaida zaidi. Taarifa zingine za ndani kutoka ndani ya klabu ya Simba, zipo taarifa zikielezwa kwa sababu ya wachezaji wazawa, wachezaji wa malejendali waliokuwepo muda mrefu kwenye kikosi hiko cha Simba. Kocha Fadlu alichokitazama na anachokisema kwa maana kwamba kwenda kufanya maboresho ni kwenda kutengeneza namba 2 pamoja na namba 3. Taarifa zangu za ndani kabisa zikiendeleza na vyanzo vyangu vya habari vikiweza kunithibitishia na kunipa taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba. Zipo taarifa zikieleza kwa upande wa Shabalala pamoja na Shomari Kapombe, huenda msimu mpya utakapoenda kuanza wachezaji hao wawili hawatakuwepo kwenye kikosi hiko cha Simba. Ripoti ya mwalimu inaeleza kwamba anahitaji kwenda kufanya maboresho katika maeneo ya beki namba 2 na beki namba 3. Kwa hivi sasa wapo wachezaji ambao waliokuwepo pale, huku Shomari Kapombe akiwa na Duchu pamoja na Kijili, wote hao wanacheza upande mmoja wa beki namba 2. Kwa upande wa Mohamed Hussein Shabalala yuko kule Valentino Noma pamoja na yeye mwenyewe Mohamed Hussein Shabalala. Wachezaji kwa hivi sasa waliokuwepo wote wakidumu namba hizo 2, kocha Fadlu Davis amesema kwamba hawatoshelezi, wanahitaji kupatiwa wachezaji wengine. Lakini mbali tu na kuletewa kwa wachezaji wengine kwenye kikosi hiko cha Simba, huko Fadlu Davis amesema kwamba hawa waliokuwepo kwa hivi sasa wanaweza kuichezea klabu ya Simba takriban ya miaka 6, miaka 5, hawatakuwepo kwa msimu unaokuja, msimu mpya, kwa sababu wameshaweza kuchoka.
Ili kutengeneza kikosi kilichokuwa bora zaidi, lazima kutengeneza wachezaji wa kigeni na wachezaji wapya ili kuja kutengeneza competition iliyokuwa bora zaidi. Huko Fadlu Davis ameishauri klabu hiyo ya Simba wasiweze kumuingilia kwenye maamuzi yake pale ambapo atakapoweza kuamua kwenda kuitengeneza Simba ya msimu mpya. Mo Dewji amemruhusu kocha Fadlu kuweza kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba, lakini sio tu mbali kufanya maboresho na kumruhusu kufanya uteuzi ama kufanya wachezaji wengine wangapi anao wahitaji waendelee kusalia hapo na wangapi asio wahitaji waweze kutolewa mara moja. Huko Joshua Mutale, taarifa za ndani zikieleza anahitajika kupelekwa kwa mkopo baada ya msimu mpya kwenda kuanza. Huko Chamberlain Fondos, Gaston Okejefa Ngoma pamoja na Christian Leonel Ateba, hao watakuwa ni mkono wa buliani kwa heli ndani ya klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Hizo ndio taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba, na hii ni Game On TZ. Niko hapa tayari kuweza kukuletea habari za kimichezo ambazo vyanzo vyangu vya habari vikinieleza hivyo. Kwa hivi sasa ndani ya klabu ya Simba, Fadlu alihitajika kuondoka hapo kuelekea kule FAR Rabat nchini Morocco, lakini Mo Dewji ameweza kumzuia aendelee kusalia kwenye viunga hivyo vya Msimbazi na aendelee kuifundisha klabu hiyo ya Simba mpaka pale ambapo itakapokuwa imechukua miaka mingi kweli. Kocha Fadlu amekubalika kwa baadhi ya mashabiki na kuona kwamba ni kocha ambaye ni mzuri, ni kocha ambaye ana moyo, ni kocha ambaye ana jitihada ya kuweza kuifundisha klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba. Zile taarifa zinazoeleza kuhusiana na kocha Fadlu kuondoka katika msimu mpya sio taarifa za ukweli. Zivo taarifa za kwanza zikidai Fadlu ataondoka, lakini kwa hivi sasa kocha Fadlu amekubali kuendelea kusalia hapo na ameendelea kuifundisha klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi Simba, huko ripoti ya mwalimu kocha Fadlu kwenda katika benchi la ufundi, kwenda katika uongozi wa klabu ya Simba haswa ngazi ya juu ikiwa hitaji kwa baadhi ya wachezaji. Huko Jean Claude Girubu